JJ, ambaye ameketi darasani, amepotea katika mawazo. Wakati unapita, mawazo mengi yanaendelea kumjaa. Macho yake yanawaelekea Yuri na Kiffer, na anajikuta hana uwezo wa kufafanua hisia zake. Yeye hajui haswa anataka nani, au moyo wake unaelekea wapi kwa kweli. Yeye hubaki hayupo kabisa hadi mwalimu ghafla akamwendea na kumuuliza kuhusu somo alilokuwa akielezea. Hawezi kujibu kabisa. Anakiri kwamba bado ana maswali mengi ndani yake, maswali ambayo hawezi kujibu hata kidogo. Wakati huo huo, mapumziko yanafika mara moja. Kiffer anamwendea na kumwambia kwamba wanapaswa kwenda nje pamoja kwenye tarehe, lakini anaondoka mara moja. Yuri kisha anajitolea kumwongozea nyumbani, lakini anaendelea kutembea bila kujibu. Anaamua kwamba kwa sasa atawaepuka wote wawili, na kwa wakati huu wawili hao hawawezi kusimamiana. Kisha tunamwendea Sisayai ambaye anapanga vitu vyake vya kuchezea ndani ya chumba cha Jay. Anapowasili anaanza kumsumbua akisisitiza waende kununua kitu kipya cha kuchezea. Yeye anakataa kabisa, lakini anaendelea kumsihi bila kukoma. Anajua vizuri jinsi anavyoweza kuwa anayesisitiza, na anatambua kwamba anataka amnunulie kwa sababu tu anakitaka sana. Anahuzunika sana, anakusanya vitu vyake na kujiandaa kuondoka chumbani mwake, akiamua kwamba ataacha kuongea naye. Hatimaye anakubali kumnunulia ili tu aache kumsumbua. Anaamua kumchukua badala ya kwenda peke yake, lakini anakataa na anasisitiza kwamba yeye aende kununua mwenyewe. Anahisi kwamba ataenda kufilisika kwa sababu yake, kwa hiyo anachukua pesa ili aweze kununua. Anapokaribia kuondoka, anaona ujumbe kutoka kwa Kiffer akiuliza anaenda wapi kesho, na Yuri anauliza swali lile lile. Anahisi kwamba wote wawili wanakera sana, kwa hiyo anaondoka kununua CD anayotaka. Anaingia kuchagua haswa anachotaka, lakini ghafla David anaonekana na kumtia mshtuko kwa sababu tayari alikuwa anamwogopa. Anamwambia kwamba atailipia kwa akaunti yake na yeye huenda kuichagua mara moja kwa kuwa ndiye anayemnunulia. Ghafla CN anamtumia ujumbe akimuulizia kinywaji chake, ile ambayo kawaida humnunulia. David anamletea na anamwambia kwamba alikuja kununua CD peke yake kwa sababu akili yake imekuwa na shughuli nyingi sana hivi karibuni. Anamwambia haya ni mawazo tu. Ghafla Kiffer anamtumia ujumbe akitaka kujua yuko wapi, lakini hajali kwa kuwa wao ni marafiki tu, si zaidi. David anaona hili na anaanza kufikiri kwamba kuna kitu kati yao. Anamshtua na dhana yake na anamkasirikia kwa ukali. Bado anamtunza na anaendelea kumwangalia kwa karibu kwa sababu ya anachofanya. Macho yake kisha yanaelekea kwenye mkufu na anaona kwamba amevaa pete juu yake. Anaeleza kwamba alipewa, lakini bado hawezi kuivaa vizuri. Anakumbuka kwamba mkufu huu alipewa na mtu aliyewahi kumsaidia kufika nyumbani, na anatamani sana kujua mtu huyo ni nani. Anaendelea kufikiria kuhusu hilo, lakini David anamwambia anaweza kuwa mtu yeyote, hata mhusika wa kubuniwa, na kwamba Pierce ndiye aliyempa na kumtumia. Anamtaka ajaribu kuwasiliana naye kwa njia yoyote iwezekanayo. Anaendelea kumsihi kwa sababu anataka sana kumfikia. Anachukua picha ili aweze kujibu haraka na kumtumia. Hakika jibu linawasili. Anamwambia lazima aiondoe pete kwenye mkufu, la sivyo atamuua Yuri akirudi. Ameshtuka kabisa. Wakati unapita na imekuwa muda mrefu. CNN anaogopa na sura yake ya kutisha. Anaanza kufikiria kwa nini pia si angemwambia jambo kama hilo, huku CNN akiendelea kumdhihaki muonekano wake bila kukoma. Anaenda kumletea simu yake aliyoitupa ambayo inaita sasa, lakini alikuwa ameiondoa kwa sababu hakuweza kupata majibu yoyote. Inabainika kuwa Kiffer ndiye anayempigia simu. Anaogopa na anakataa kujibu kwa sababu ya hili. Anaogopa. Anamwomba aende dukani na Ina Shaman na anathibitisha. Anafurahi sana na anamaliza simu mara moja. Eyman atakuja nao kwa sababu anaenda kwa Rocky na dadake, kwa hiyo ataenda peke yake. Anaingia bafuni kabla yake kama kawaida ili kumkera tu, kisha anaondoka kwenda kwa Rocky. Anamgoja Iman aje kumchukua, lakini anakuta kikundi cha wavulana tayari kinamsubiri. Anafikiri wanaweza kupigana nao tena, lakini Iman anawasili na kuamua kumchukua. Anafikiri wanaweza kuishia kwenye mapigano na wanaondoka mara moja. Wanaenda dukani pamoja ili aweze kuchagua bidhaa za chakula kwa ajili ya darasa. Anapotembea anaanza kuingilia kati na mtu aliye karibu naye na anaendelea kuchagua vitu zaidi, akiona wazi kwamba anahisi kwamba hivi ni sawa na kwamba hatamwona Kiffer tena. Anapotembea mawazo yake yanakimbia, hofu inaingia kifuani mwake, lakini muda mfupi baadaye anapumzika anapogundua kuwa lilikuwa wazo tu, si ukweli. Hata hivyo, kihalisi, muda wote anaotembea anaendelea kumwona Yuri na Kiffer kila mahali. Kila mahali anapoangalia, anahisi kama wapo. Kwa sababu hiyo,
Anaamua kuondoka mahali pale pote na kutembea tu. Ghafla Kifa anatokea mbele yake bila ya kutarajia. Anangongana naye bila kumwona na anamletea peremende anazozipenda. Anatania kwamba anapenda vitamu, lakini utamu wake ni tofauti, haswa midomo yake. Macho yake yanakaa kwake, yakilenga kwa njia inayomfanya aone haya sana. Anajiona aibu, lakini anaipuuza kabisa na anakataa kumjibu, haswa kwa kuwa hakujibu ujumbe wake siku hizi za nyuma. Anaanza kufikiri kwamba lazima amefanya kitu kibaya. Wanaishia kubishana juu ya nani atasukuma gari la ununuzi, na mwishowe wote wawili wanashikilia pamoja. Anamwacha achague bidhaa anazotaka na anasisitiza kumaliza haraka ili aende kulipa. Wakati huo anamwambia kwamba aligundua kitu kuhusu baba yake, kisha ghafla anaondoka. Anaendelea kununua na Amon akicheka kwa sababu CN yuko na Rocky kwa sasa na wanafurahia wakati wao pamoja. Kila mtu ana furaha. Wanaamua kupiga picha na wote wanajisikia furaha kuona jinsi CN anavyojifurahisha sana ikilinganishwa nao. Wanatania na kucheka pamoja. Anawaambia waende mbele kwanza na kwamba atawapata baadaye. Ghafla Kifa anampigia simu. Anataka waende pamoja kwa sababu anataka kumwambia alichogundua kuhusu baba yake. Anaenda naye nyumbani. Huko anaona kwamba anatumia magari tofauti kila siku na anatambua kwamba anamiliki magari mengi. Hata anaonyesha kwamba yuko tayari kumpa nyumba yake yote ikiwa atamwacha tu Yuri. Anamkumbusha kwamba yeye ni wake peke yake. Maneno yake yanamgusa sana, lakini anamwambia kwamba haya yote si ya kweli kwa sasa. Kwa sababu hiyo, anaamua kwamba atafanya yawe ya kweli ili yawe wake milele. Anatikiswa sana na maneno yake na anaondoka mara moja. Anaenda kuwaona marafiki zake nyumbani. Wanapofurahia wakati wao, wanamdhihaki kuhusu busu lililotokea kati yake na Kifa ambalo linamfanya asiwe radhi. Kwa hiyo anamwendea Klisi ambaye ameketi kimya. Kwa sababu hiyo, Klisi anamwomba Adrex alete picha za baba yake aliye Amerika na ambaye ni mfanyabiashara muhimu huko. Picha nyingi zinawasili. Anaanza kufikiria kwamba Pasi anaweza kuhusika na kwamba wawili hao wanaweza kuwa pamoja. Klisi anashtuka na wazo kwamba wanaweza kuwa pamoja, lakini hiki ndicho wanachoweza kupata kwa sasa na habari walizonazo. Anatambua kwamba hajui kama wako pamoja kweli au la, na hajui ukweli hata kidogo. Ameshtuka kabisa. Kila mtu anahisi kufadhaika. Anafikiria kuhusu maswali ngapi anayojaza moyo wake hivi sasa na jinsi anavyohitaji majibu kwa dhati. Kip anamhakikishia, akiahidi kwamba haijalishi kuna maswali ngapi, atakaa kando yake na kumletea majibu. Anamshukuru kwa kumsaidia kumtafuta baba yake. Anaondoka akifikiria kuhusu kila kilichotokea tena na tena, moyo wake ukiwa mzito na huzuni. Ela anaona kwamba analia na hajui kilichotokea. Anamwambia kwamba aligundua kitu kuhusu baba yake na badala ya kuwa na furaha, anahisi huzuni kwa sababu hali yao ni ngumu sana. Anajaribu kumfariji na anaanza kutania ili kumtoa kwenye huzuni yake. Anamwambia kwamba mama yake alisema anataka kumnunulia nyumba yake mwenyewe na kwamba wanamtaka awe huru. Anaamini hili ndilo jambo bora kwa sababu amekuwa peke yake siku zote. Anataka kumsaidia na kuwa naye, lakini ana wasiwasi juu yake kwa sababu ni mchafu. Yeye huharibu kila anakoenda. Wanabishana na anaondoka mara moja. Kisha anamtumia David ujumbe kwa Pasi akimwambia atoweke kutoka katika maisha yake na asionekane tena mbele yake na kwamba hatomjali hata kidogo. David anachanganyikiwa, kwa hiyo anatuma ujumbe ule ule kwa Pierce. Anaendelea kumfikiria rafiki yake na anampigia simu. Pierce anakuja kwake. Wakati huo anahisi kwamba hawezi kumlaumu, lakini hataki Kifa agundio kilichotokea kwa sababu kama Kifa akijua hata mruhusu Pierce kumkaribia tena. Kwa hiyo David anamshukuru kwa kumjali JD, akieleza kwamba ana wasiwasi kuhusu mpenzi wake huko Amerika na anamwangalia. Anamwonya asimpende JJ na kwamba lazima arudi haraka. Pierce anahuzunika. Mama yake anakuja kumletea chakula na anakataa kumruhusu arudi nchini kwake tena, akisi kwamba lazima azingatie afya yake na aepuke chochote kibaya kwa sababu ya kilichompata huko. Ghafla baba yake anawasili, ambaye anageuka kuwa baba ya JJ. Hili ni shtukio la kushangaza. Kwa sababu hiyo, Pierce anachukuliwa kuwa kaka wa Jet. Sim anaanza kujiandaa kuondoka. Wakati huo, Yuli anampigia simu na kumwomba aende kanisani pamoja naye. Tayari yuko njiani kumwendea na anamshurutisha aje. Kisha Kifa anampigia simu akiuliza anafanya nini. Anaenda kuvaa na kumwambia kwamba anaenda nje na Yuri. Anaruhusu, lakini ikiwa hatakaa nje hadi usiku, anaondoka mara moja. Kwa hiyo anahisi kwamba kumkaribia kama hivi ndio jambo sahihi kufanya. Anaenda naye kanisani. Ingawa bado hawezi kujiwazia akiolewa hata kidogo, bado hakuna chaguo lingine kwa sababu familia yake inahitaji hili. Anamcheka anapokiri kwamba alifikiri angempeleka kwenye hekalu badala yake kwa kuwa yeye ni Mjapani na wote. Anacheka kwa uchangamfu akimtania. Ghafla wasichana wengi wanaanza kujitokeza wakimvutia waziwazi. Anahisi kwamba wanamwona yeye ni duni kwake na haelewi kwa nini anaishia kubishana nao hivi, lakini anajenga ujasiri wake
akimfanya ahisi kwamba yeye ndiye anachotaka, kwamba yeye ni bora kuliko wote kwa pamoja. Wanakubaliana juu ya watakachofanya baadaye. Wanaenda nyumbani kwake na anaanza kutazama picha zilizopo. Anamletea chakula chake anachokipenda, kitu ambacho bado anakumbuka tangu zamani. Anahisi furaha kuona picha zake za zamani na kumcheka kwa ucheshi. Anaongea kuhusu kumbukumbu za zamani, nyakati walizoshiriki zamani, na Piers alikuwepo pamoja nao wakati huo. Anahisi hisia, lakini anaeleza kwamba hii ilikuwa picha ya mwisho iliyowaleta pamoja. Kama hivyo, mazungumzo yanafifia na anampeleka kuandaa chakula pamoja. Anampiga ghafla kwa sababu anasema neno linalosikika kama anamuita ng'ombe. Inamkumbusha kitu kutoka zamani, ingawa alikuwa akitania waziwazi. Anakiri kwamba anakosa kuwa marafiki tu naye kwa sababu kila kitu kinaonekana ngumu sasa. Anaanza kumfundisha vitu vya kupendeza, maneno rahisi ya Kijapani, na anahisi furaha kwamba anayatamka vizuri. Anaendelea kumfundisha zaidi na zaidi hadi ghafla anamwambia kwamba anampenda kwa Kijapani. Yeye ameshtuka kabisa, anambusu haraka na yeye anajibu busu hilo, lakini ghafla anaumia. Mara tu anapoona damu, kila kitu kinaporomoka ndani yake. Kumbukumbu nyingi sana zinarejea na fobia yake inarudi tena. Yeye haelewi kinachotokea. Anatamani sana amuite Kifa na analia bila kudhibiti. Anamwonea huruma sana. Wakati unapita, anamtuliza, anamhakikishia na anakaa naye. Anaomba radhi kwake akisema hakupaswa kumwambia kuhusu kilichotokea, lakini anakubali kwa sababu bado ni rafiki yake. Anaeleza kwamba alimwambia kwa sababu tayari anajua kilichompata zamani, kwamba kuna mambo mabaya sana yaliyompata kila wakati anapoona damu. Aliwahi kufikiri ni fobia tu, lakini ikawa mbaya zaidi na akaanza kuwaumiza watu walio karibu naye. Hata ajitahidi kukumbuka, hawezi kukumbuka ilianza vipi. Ili limemtokea katika hali nyingi na hakuweza kujidhibiti. Kifa tayari alijua kuhusu hili, ndio maana alimwomba amuite. Anakataa kufuta uchumba. Anamwambia kwamba anampenda na atampenda siku zote. Anamwambia asifikirie kupita kiasi mambo, kwani ataelewa kila kitu kwa wakati. Anataka apumzike na ahisi salama. Anambusu kwa upole, akionyesha kwamba kweli ni mtu mwema anayemjali kwa dhati. Anajitenga, akijaribu kudhibiti machafuko yanayomkumba ndani yake. Anamuongozea nyumbani na kumshukuru kwa siku nzuri waliotumia pamoja. Anaposema atakuja tena kesho, anamwambia kwamba atakuwa anaenda nje na Sien. Anamuaga na kuondoka. Hatimaye anahisi ahueni, lakini ghafla Kifa anajitokeza. Anamkamata kwa nguvu na wanatembea pamoja. Ni wazi amekasirika naye na anataka kujua haswa alifanya nini na Yuri. Anamwambia kwamba walienda kanisani, wanaungana kupika pamoja. Anamwambia kila kitu. Anataka kujua kilichotokea baada ya hapo. Ameathirika sana na yote. Hataki kumdanganya, lakini anamwambia tu sehemu ya ukweli. Haelewi kwa nini anamfanyia hivi, kwa nini wanafanyiana hivi wakati wao ni wa kila mmoja. Anamwambia kwamba anajua hali yake na kwamba hapaswi kumshurutisha. Anamkabili moja kwa moja, akimuuliza kama anampenda kweli Yuri au la. Anathibitisha na kusema kwamba anampenda angalau kidogo, na ndiyo maana alikubali uchumba. Wakati huo analeta busu lao la mwaka mpya, wakati uliowapeleka hapa, na kumuuliza yeye anamaanisha nini kwake sasa. Anaendelea kumshinikiza kwa jibu hadipo anapompigia kelele. Anamwambia kwamba hana hakika kuhusu kila kinachotokea, lakini jambo sahihi ni kwamba awe na Yuri kwa sababu ya uchumba. Hawezi kuvumilia kumuumiza mtu mwingine kwa sababu yake. Hata kama Kifa yuko akilini mwake kila wakati. Anaanza kulia. Anamwambia kwamba yeye ndiye aliyekuwa akimwogopa kila wakati, akimlinda katika kila hali. Tofauti na Yuri, haelewi kinachotokea. Au anawezaje kumwona yeye dhaifu wakati alikuwa bila mama, akatelekezwa na baba yake na kulea ndugu zake peke yake. Anamwambia asimuache kwa sababu anampenda kweli. Anamkumbatia kwa nguvu. Wote wawili wanalia pamoja. Anamwambia kwamba haijalishi nini kitatokea, hata kama atamchagua Yuri, hataki mtu mwingine ila yeye. Anakiri mapenzi yake kwake pale pale. Anamwambia kwamba kile Kifa alichosema hakikuwa swali, lakini tayari alijua jibu. Anamwambia kwamba naye anampenda pia. Anamkumbatia mara moja na wanalia pamoja, wakifarijiana, wakizingatia tu kila mmoja. Hatimaye amemchagua Kifa. CNN akikoroma kwa sauti, amelala, amepotea kwenye ndoto, akibishana na mtu kwa ukali. Yeye ni mtoto wa ajabu kwa asili, daima mkali, hata usingizini. Tofauti naye JJ ameketi macho, akionekana mwenye furaha kwelikweli. Mawazo yake yanarudi kwenye wakati aliyotumia na Kifa, wakati alipokiri mapenzi yake kwake na yeye akakiri mapenzi yake kwake. Kumbukumbu inajaza moyo wake kwa furaha. Hata hivyo, wakati huo huo anahisi
hofu ya utulivu kwa sababu ya athari za Cien anavyolala. Akili yake ghafla inamfikishia Kiffer, na wakati huo huo, kana kwamba ameitwa na mawazo yake, simu yake inaita. Ni yeye. Uso wake unaangaza mara moja. Anaijibu simu na anamhakikishia, akimuuliza kama yuko sawa. Anamwambia alikaripiwa kwa sababu alirudi nyumbani usiku. Akitania nusu kwa uzito nusu, Kiffer anapendekeza kwamba wawaambie kila mtu ana mimba ya mtoto wake na waoane tayari. Anacheka na anafikiri ana wazimu, akimwambia alale, lakini Kiffer haachi. Anaanza kuongea kuhusu jinsi watavyoota wao kwa wao mahali tofauti, jinsi watakavyokutana katika ndoto zao. Anakiri mapenzi yake tena, wakati huu akisema anampenda hadi mwisho na zaidi. Akiwa amelemewa, Jay ananong'oneza kurudi, kwamba naye anampenda. Wakati huo huo, CNN ghafla anaamka na kusikia maneno yake. Akigundua ana mtu anayempenda, alinung'unika kitu chini ya pumzi yake, na mara moja anatoka kwa hasira, tayari kupigana na yoyote aliyekuwa anaongea naye ili tu kujua ni nani. Ghafla anaonekana na kuwafungia wote wawili nje, akiwaambia wanyamaze kwa sababu kila mtu anajaribu kulala. Baadaye Jay anaishia kubishana na Cien tena. Baada ya kumkuta akizurura, anamlazimisha arudi kulala. Licha ya kila kitu, analala, na hapo ndipo hadithi yetu inaishia kwa leo. Je, nini kitatokea katika mzunguko unaofuata? Usikose kutazama kipande kinachofuata ili kujua kila kitu kitakavyojiri. Tafadhali usisahau kulike na kucomment maoni yako hapo chini. Asante kwa kutazama.